الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل وهو أصدق القائلين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تبلغ من رضوانه الأملا وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين أما بعد فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقول الله تبارك وتعالى نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ndugu zangu kwa hakika
Turejesheni shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneamesha nazo, tuzijuazo na tusizozijua, tusemeni alhamdulillah. Kadhalika tukithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwani ngazi ya kuokoka ni Mtume, na kuokoka kwa Mtume kuna njia nyingi, na mojawapo ni kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kadhalika tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu na watakaoendelea kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hali zetu za kimaisha ni hali ambazo zetu za kiuwezo ni hali ambazo hazifanani. Kwa hivyo kuna baadhi yetu ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewafungulia maisha yao na akawapa uwezo wa juu, na kuna wengine katika sisi ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametupatia maisha ya kawaida, na kuna wengine Mwenyezi Mungu amewajaalia katika hali ambayo haieleweki kabisa. Anayeelewa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hikma yake yeye Mwenyezi Mungu katika kututofautisha. Hata baba yetu Adam alayhi salam, Nabi Allah Adam, baada ya kuumbwa, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alitutoa sisi sote katika mgongo wake, na akatuweka katika sura, akatukusanya mbele yake. Sote tulikusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu, na hizi ni aya za Qur'ani zathibitisha hilo. Tulipokusanywa Mwenyezi Mungu akatuuliza, alastu bi rabbikum, mimi si Mola wenu? Sote katika ulimwengu huo tuliitikia, tukamwambia Mwenyezi Mungu, bala, wewe ni Mola wetu, wewe ndio uliotuumba. Tukamkubalia Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye mtawala wetu, na yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya sisi kumkubalia katika yale aliyotuuliza, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatupitisha kwa baba yetu Adam, kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Hakim na al-Imam al-Tabari. Sasa Nabi Allah Adam alipoanza kuangalia kizazi chake akastaajabu, mbona wengine ni warefu, wengine ni wafupi, wengine ni wembamba, wengine ni wanene, wengine ni weupe, wengine ni weusi, wengine watakuwa na uwezo, wengine watakuwa maskini. Akastaajabu Nabi Adam, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika hadithi, akamwambia, ya Rabbi, laula sawaita baina ibadika, mbona hukuwaeka sawa sawa hawa waja wako, umewatofautisha. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamjibu baba yetu Adam akimwambia, inni uhibbu an ushkara, nimewatofautisha kwa sababu nataka wanishukuru. Nataka yule asiye nacho siku akipata, na alikuwa hana means za kupata, aseme alhamdulillah nimepata. Nataka yule ambaye nimemnyima afya, siku nikimregeshea afya, aseme alhamdulillah afya yangu imeregea. Lau nitawaeka watu sawa sawa, nani atakayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu akamwambia baba yetu Adam, mimi napenda nishukuriwe, inni uhibbu an ushkar. Na namna hii ndivyo ilivyothubutu katika hadithi nyingine ambayo Sayyiduna Jibril alayhi salam amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni maneno yanayozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya maneno, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema, inna min ibadi man la yuslihu imanahu illa alghina, kuna watu katika waja wangu imani zao haziwezi kutulia, hawawezi kuwa Waislamu wazuri mpaka niwape utajiri, ndio watakuwa Waislamu wazuri, na ndio maana nimewapa utajiri. Na kuna wengine imani zao haziwezi kutulia, haziwezi kuwa mzuri
illa ni wape wafukara. Hadithi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yasema, wale ambao imani zao haziwezi kuwa nzuri mpaka utajiri, lau ningeliwapa umaskini la fasada haluhu, hali zao zingekuwa mbovu sana. Na wale ambao umaskini ndio utakaotengeneza imani zao, lau ningeliwapa utajiri, basi ule utajiri ungeliwapoteza na ungeliwaharibia hali zao. Yaani kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametutofautisha kwa hikma zake, ametuweka katika daraja mbalimbali mbali kwa hikma zake. Si kwamba mimi ama wewe ama mwingine akikoseshwa uwezo akapatiwa umaskini, si kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hajui. Mwenyezi Mungu ajua, huyu ningelimpa utajiri huyu atawaambia watu walale awakanyage. Mwenyezi Mungu ajua kwamba huyu kitakachomfaa abakie katika Uislamu, abakie katika imani ni umaskini. Huyu abakie katika Uislamu ni utajiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametutofautisha ili tuweze kumshukuru, na ndio ile hadithi nyingine ya tatu ikatuambia, ukimwangalia aliyoko juu yako kiuwezo, ukimwangalia aliyoko juu yako kimapato, kimaendeleo, usishtushwe na yeye. Usikae kumkodolea mato, utajisahau. Hadithi yasema, bali tizama, falyanzur ila man dunahu fil mali wal jismi, muangalie mtu ambaye yuko chini yako, ambaye wewe umempita, ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekukirimu na Mwenyezi Mungu amekupenda akakuweka katika hali hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, maisha ambayo leo twayaishi ni mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio mipango yetu. Mimi nataka niwe hivi na nitakuwa hivyo hivyo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Amepanga tangu kutuweka katika kizazi cha baba yetu Adam, na leo hii twaishi kulingana na alivyotupangia Mola wetu na Muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, katika hii ni hali ya umaskini, katika hii ni hali ya ufukara, hii hali ya kukosa, mtu wakati mwingine hubanika shekh. Mtu huwa katika hali mbaya, ikawa hajui afanye nini. Maanake umaskini umemsonga mpaka yuwatatizika, hajui ende wapi, anatembea mtu yuwazungumza peke yake. Ni mambo hutokea hayo. Mtu nyumba akaiona moto, hataki kurudi nyumbani kwa sababu apeleke nini nyumbani? Hali hizi huwakuta wale ambao uwezo wao uko chini, wanajua kupata na wanajua kukosa. Maana kuna watu wataishi mpaka vizazi vao vya sita na bado havijui umaskini ni nini, hata vikiamua kulala bila kufanya kazi bado uwezo uko katika familia zao. Kuna wengine mguu wake ndio riziki yake, atakapojisumbua ndivyo atakavyopata. Akisema nabakia ndani nilale, basi atakula hicho kitanda alichokilalia. Kwa hiyo hawa ambao wanapata mara wanakosa, wakati mwingine huwa katika hali mbaya. Ndio pale utamwona mtu anatembea saa nyingine mara amevaa viatu rangi mbalimbali, huku amvaa nyekundu, huku blue, na hajui. Mtu yatembea huku yazungumza peke yake, na hajui kama azungumza peke yake, anaweza akakupita na haja kusalimia, na akaona amesha kusalimia, kumbe bado mpaka ukimgusa, mbona twapitana hata salamu atusalimiane, akwambia pole ndugu yangu, niko mbali akili yangu. Kumbe kuna mambo yanamsonga katika kichwa chake. Sasa hapo ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopastaajabia alipopelekwa Isra na Mi'raj. Mtume alipopelekwa Isra na Mi'raj, kama ilivyo katika hadithi sahihi, alikwenda akaona katika mlango wa pepo kumeandikwa, as-sadaqatu bi ashri amthaliha wal qardu bi 18. Katika mlango wa pepo ukitoa sadaka kumpa mtu utalipwa times 10. Ukitoa moja, Mwenyezi Mungu atakupa mara 10 ya ile moja yako. Lakini ukimkopesha mtu mwenye shida, ukimkopesha mtu mwenye taabu, utalipwa times 18.
mara 18 ya kile ulichotoa. Mtume akaangalia akaona hapana, mimi lazima nimuulize Jibril, imekuwaje sadaka iwe mara 10 lakini kukopesha iwe mara 18? Akamuuliza Jibril. Jibril hapo akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, li anna sa'ila yas'alu wa indahu. Aghlabu mtu anayekwambia nisaidie, nipe, yuakwambia nisaidie lakini japo kichache yeye anacho, lakini anayekuja akakwambia nikopeshe ndugu yangu Muislamu, Jibril amwambia Mtume, wal mustaqridha la yastaqridu illa li haja, ambaye yakopesha aghlabu yakopesha na ana shida ndio akafikia mahali pa kukopesha, na ndio ukafanywa mkopo una malipo mengi kuliko hata sadaka. Wewe unapompa Muislamu mwenzako mkopo, shekhe, umemtoa katika hali ambayo alikuwa hajui afanye nini, wewe umemwokoa na ndio malipo yake yakawa makubwa. Sasa sisi ambao hali zetu ni za kawaida, sisi ambao tunajua kupata na kukosa, kuna wakati mwingine hutubidi tukakopeshe, wakati mwingine hutubidi tuende, nipe nitakuletea tarehe fulani, kwa sababu ya kuziokoa zile hali zetu, kwa sababu ya kujinasua katika shida tulizo nazo. Na hapo ndipo palipopendekezwa umkopeshe Muislamu mwenzako, na ujue kwa ule mkopo uliomkopesha utalipwa, wewe mkopeshaji utalipwa mara 18, ingawaje atakurejeshea, sio kwa umempa chote, yaani umemkopesha, kuregesha ataregesha, lakini na wewe uliokopesha umelipwa thawabu 18 kwa ule mkopo uliomkopesha ndugu yako Muislamu. Kwa nini thawabu 18? Kwa sababu umemnasua katika hali ya shida na matatizo ambayo alikuwa nayo, la usi wewe ingelikuwa katika hali mbaya zaidi. Na ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelezea kwamba kuna watu siku ya kiyama hawana matendo mema, walikutana siku moja mabwana wawili, Hudhaifa na Abu Mas'ud, wameketi pamoja wanazungumza. Hudhaifa akamwambia Abu Mas'ud, siku ya kiyama kuna mtu ataletwa kwa Mwenyezi Mungu. Akiletwa kwa Mwenyezi Mungu, yule mtu mwenyewe ataanza kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sijafanya lolote katika khairi, ma amiltu min alkhairi shay'a, mimi katika upande wa khairi sijafanya kitu, amweleza Mwenyezi Mungu. Kisha atamwambia Mwenyezi Mungu, lakini mimi, illa anni kuntu rajulan dha mali, mimi lakini ya Rabbi nilikuwa na pesa, khairi sina lakini uwezo nilikuwa nao, na katika wakati wa uwezo wangu nilikuwa kuna watu wakija na wakopesha, na wakopesha wenye uwezo na nawakopesha wasio na uwezo, basi mtu akinipa tarehe akinambia nitakulipa tarehe fulani, mimi namfuata, uninambia utanilipa leo, nikimuona ni mtu ana uwezo wa kunilipa, he wallah, nikimuona ni mtu hana uwezo namwambia nimekusamehe deni nililokuwa nakudai. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hapo atawaambia malaika, huyu alikuwa akiwasamehe wasio na uwezo, basi mimi ni haki zaidi ya kusamehe, nimemsamehe madhambi yake, mpelekeni peponi. Hudhaifa alipomaliza, Abu Mas'ud na yeye akasema, hivyo ulivyosema wewe, na mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivyo hivyo, kwamba mwenye kumsamehe aliyemkopesha ambaye hana uwezo wa kulipa lile deni, siku ya kiyama na yeye Mwenyezi Mungu atamsamehe na atampeleka peponi kwa kule kumsamehe ndugu yake Muislamu. Ndugu zangu, haya tunayoyazungumza ni maneno ambayo yako wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ametutofautisha maisha, na wale ambao hawana uwezo hufika hali ya kutaka kukopesha, na wale wenye kuwakopesha wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, bali wakiwasamehe na Mwenyezi Mungu atawasamehe na wao awapeleke peponi kwa msamaha waliomsamehe yule wanayemdai. Lakini pamoja na haya tunayoyazungumza ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ametutahadharisha sana jambo la deni. Sisi tusiona uwezo tunaokwenda kukopesha tukajibandika madeni,
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea sana jambo la madeni na lina hatari. Katika siku alipopelekwa Isra na Mi'raj, wakati wa Isra, njiani akaoneshwa mtu amebeba tita la kuni, tita kubwa aliwezi, badala kung'ang'ana nalo alifikishe pale panapotakiwa, bado yuongeza kuni zengine. Yeye kulibeba haliwezi, alafu bado yuongeza tena kuni zengine katika lile tita. Mtume akamuuliza Jibril, kuni mfano gani? Jibril akamwambia ni mfano wa mtu mwenye amana. Arrajulu takunu indahu al-amanat. Mtu mwenye amana, kilima cha amana kunaingia deni ndani yake. Deni ni amana. Ana madeni ya watu, fala yakdiru ala adaiha, kuyalipa hawezi, wayatahammalu ma la yaqwahu, kisha bado yuwajibebesha mengine asiyoyaweza. Wewe si ung'ang'ane na haya kwanza, haya halipi, bado yuwabandika mengine juu na yuwazidi kufanya mzito ule lile tita la kuni katika kito chake. Na ndiyo katika hadithi ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaelezea, wasema siku moja tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukamwona Mtume ameinua kitu mbinguni, kisha akakiinamisha kitu chake. Baada ya kukiinamisha kitu, Mtume akachukua huu mkono wake, ikawa yuwajipija katika kipaji chake cha uso namna hii. Kisha baada ya kujipija, Mtume akasema subhanallah, madha anzalallahu minat tashdidi, Mwenyezi Mungu. Maneno hayo kila mmoja akashindwa kumuuliza Mtume ni ukali upi. Tukajua Mtume amejipija kitu na akasema hivyo, kuna habari kubwa. Sote tukamwacha. Kesho yake asema mimi nikamfuata huyu sahaba. Nikamfuata kwenda kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, jana ulisema madha anzalallahu minat tashdid, ilikuwa ni ukali gani uloteremshwa? Mtume akamjibu ule sahaba akamwambia, fi dain, kumeteremshwa ukali kuhusu mambo ya deni. Kisha Mtume hapo akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna abdan kutila fi sabilillah thumma asha thumma kutila ma dakhala aljanna hatta yuqda anhu dainuhu, law mtu atakwenda jihad apijane fi sabilillah auliwe shahidi, ambaye chukua uhai mwingine bonus, ishi tena, aishi mara ya pili auliwe tena shahidi mara ya pili, huyo yani ni peponi bila wasiwasi, kuanzia mara kwanza ni wa peponi, atazuiliwa kuona peponi kama ana deni mpaka deni lake lilipwe, hawezi kwenda peponi. Katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajiliwa na mtu. Ule mtu akamwambia, ya Rasulullah, in kutiltu fi sabilillahi kaffara Allahu anni khataaya, nikipigana katika jihad fi sabilillah nikauliwa, Mungu atanisamehe madhambi yangu? Mtume akamwambia, naam, ukiuliwa hali ya kutaka thawabu, hali ya kuwa mkweli, utapata kufutiwa madhambi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi. Baada ya kuketi akamwambia yule mtu, njoo, akamregesha. Njoo. Akamuuliza, "Ulisemaje?" Yule mtu akamwambia tena, "Nilisema nikiuliwa katika jihad fi sabilillah, Mwenyezi Mungu atanifutia madhambi yangu." Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, "Illa ad-dain." Mwanzo nilikwambia utafutiwa, si ndio? Lakini sasa nakwambia isipokuwa ukiwa na deni, hufutiwi. Hufutiwi. Kisha Mtume akamwambia yule bwana, kadhalika akhbarani Jibril, hivi ninavyokuambia ndivyo alivyokuja kunipatia habari nani? Jibril alayhi salam, kwamba mwenye deni hawezi kusamehewa madhambi yake hata kama amepijana akafa katika jihad fi sabilillah, yani deni linamzuia mtu kuelekea katika janna. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunayazungumza haya kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alituambia katika hadithi inayoonesha kuwa kuna watu wakifikwa na shida hukopesha kweli na lengo lao ni kulipa, na kuna watu hukopesha na lengo lao mimi silipi. Amekopa na anajua fika moyoni kwamba mimi silipi,
na yuakopa hivo hivo. Mtumi sallallahu alayhi wa sallam ndiyo katika hadithi alisema, man addainu dainani. Deni ni sampuli mbili. Yoyote ambaye atakufa ana deni na nia yake nkulilipa, mtume akasema mimi ni msimamizi wake. Maadam ulikufa na lengo lako ni kulipa lile deni, hukufaulu kulipa, mtume sallallahu alaihi wasallam atakusimamia juu yake. Lakini atakayekufa na ilhali ana deni na nia yake ni kutolipa lile deni, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hao ndio wale ambao watachukuliwa mema yao siku ya kiyama wapewe watu wengine. Hao alifanya ibada, ibada nyingi, lakini siku ya kiyama atashangaa iwapokonywa ibada zake, thawabu zachukuliwa wapewa watu wengine kwa sababu ya madeni aliyojibandika, na alikuwa ajua mimi sitoyalipa, akafanya kusudi kujibandika madeni. Yatachukuliwa mema yao wapewe wengine. Kisha mtume akasema, laisa yauma idhin dinarun wala dirhamun. Siku hiyo hutomwambia mtu chukua dinar hii, chukua dirham hii, ama chukua pesa hizi. Siku hiyo hakuna pesa, siku hiyo ni mema yako ndiyo pesa, yachukuliwe apewe mtu mwingine kiasi cha lile deni ambalo ilikuwa mtu yadaiwa. Ndugu zangu, tukikamilisha maudhui yetu haya, ni kwamba tukumbushaneni katika kuregesha haki za wenyewe. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Tukumbushaneni kuregesha amana kwa wenyewe. Kitu kama si chako na wajua hichi kitu si changu, kipeleke kwa ambaye ni chake. Kuendelea kuketi nacho na ilhali si chako na wajua si changu, hili litakuja kukukost siku ya kiyama, siku ambayo utajuta na majuto hayasaidii tena kitu chochote. Tuko katika ulimwengu ambao mwenye uwezo ya mdhulumu asiye na uwezo. Kwa hiyo wako ambao uwezo wao ndio kibali cha kudhalilisha wenzao. Wangapi tumepokonywa ardhi zetu? Ni wangapi ambao tumedhulumiwa mali zetu? Ni wangapi ambao tumefurushwa makwetu? Ni wangapi ambao tumefanyiwa maovu kadha na kadha? Basi ikiwa kuna haki ya mtu ulijikatia ukaitukua haki yake na wajua si yako, ikiwa nko kukopesha ama ni kwa mabavu, iregeshe kwa mwenyewe kabla haijakuja kukujutisha siku ya kiyama. Na hapa tuwakumbushe wote waliooa, tukiwa na sisi ni miongoni mwao, kila aliyeoa akumbuke kwamba mahari aliyomwaahidi mkewe ni deni liko katika shingo yake. Mahari uliyoahidi kwamba nitampa huyu ni deni liko katika shingo yako. Ikitokea mkafarikiana kabla hujampa mahari yake, haina maana kuwa ndiyo story imeisha, kwa kuwa sasa mshaachana, story ndio yaanza. Ndiyo utakona kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mpatie mwenyewe haki yake ya mahari kama ambavyo ulitukua deni hilo, kwa utalilipa kwa mwenyewe. Akisamehe, akisema sawa mimi sitaki tena, hayo ni mengine, lakini kama yeye itaka haki yake iregeshe. Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo ina shawahid nyingi, mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na yule bwana aliyokuwa akieleza alisema mara 10, asema nimemmsikia mtume si chini ya mara moja, nimemmsikia mtume si chini ya mara moja, nimemmsikia mtume si chini ya mara moja, nimemmsikia mtume mpaka zikafika mara 10. Yaani kuonesha alimsikia mara nyingi mtume akisema haya maneno na wala hayana shaka ndani yake. Kwa yoyote ambaye mantazawaja mraatan, yoyote atakayeoa mwanamke, wa huwa yanwi alla yu'tiha sadaqaha, na yeye moyoni mwake namuoa ni mdhulumu huyo, mimi sitompa lolote, namuoa mahari yake simpati, basi mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, laqi Allah wa huwa zanin, siku ya kiyama atafufuliwa na atakuwa ni mtu mwenye madhambi ya kuzini. Madhambi tele yatakuwa yamemrundukia, ahisabika alikuwa akifanya machafu na ule mwanamke, tendo ambalo angelilipatia thawabu, lakini ametahamaki limemjazia dhambi kwa kule kutiania kuwa mimi simlipi huyu, tutaishi tutaishi, lakini apati chochote kwangu.
Kwa ndugu zangu wa Islam, jambo la deni ni jambo la hatari, na tumuombeni Mwenyezi Mungu atuokoe nalo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuokoe nalo, kwa sababu hata kuingia peponi tutasimamishwa kwanza mpaka mwenye deni deni lake lilipwe, alafu stori zingine ndio ziendelee mbele. Ndugu zangu wa Islam, haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake yeye, na ikiwa tumekosa ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الجواد الكريم.